Nimekuwa nikifundisha elimu ya ufahamu wa kiroho kwa muda mrefu kidogo, lakini nimekutana na changamoto moja. Changamoto moja kwamba sisi tunafundisha, nadhani sio mimi peke yangu, mimi na wengine wengine wanafundisha elimu ya ufahamu wa kiroho kupitia dini hizi, madhehebu, mambo ya makanisani, na wengine wameibuka wanafundisha kwa mfumo ambao hata mimi ndio natumia huo, japo sijui kila mtu na jinsi na mwelekeo wake. Lakini vitu kama hivyo nakutana na hoja kwamba ni sawa, tunatangaza asili, tunaongea mambo ya asili ambayo yanaweza akatufanikisha sisi kama sisi bila utegemezi kutoka kwenye jamii zingine za nchi za mbali, bila kutegemea jamii za nchi za mbali. Lakini imekuwa ni hoja ambayo inakuwa kama haiwezi kudhihirika kwa haraka kwamba uone watu wengine hao wa nchi za mbali wanafanya mambo yanayoonekana machoni pa watu, machoni pa watu, hata kama wanadanganya watu, lakini ni mambo ambayo yanaonekana machoni pa watu. Nyinyi mnawezaje kuongea mambo kwa maneno tu bila uthibitisho wowote, na badala yake mnatumia vitu vingine ambavyo ni vyao wenyewe kutuletea, mkiwa kama mnatuelewesha? Hiyo inakuwaje? Basi imekuwa ni hoja ambayo inapasua vichwa kwa watu ambao wanafuatilia mambo haya ya kiroho. Imekuwa ni hoja inayopasua kichwa, lakini ukikutana na mtu ambaye anaelewa hiki ninachokifundisha wala haimuumizi kichwa, ni kitu ambacho ni kidogo. Hoja yenyewe ni kwamba tunaposema mambo ya kidunia, na dini inahubiri mambo ya kidunia, inasema haya mambo ya duniani ni mambo ya kupita, lakini hata kwenye asili ni hivyo hivyo. Kwenye asili nilikuwa nafundisha siku moja kwamba tuna uwili, kwamba nikisema uwili kuna sheria ya uwili, kwamba kila kitu kina chenzake, kwa maana ya usiku na mchana, kushoto na kulia, mwanaume na mwanamke, matawi ya mti na mizizi chini ya ardhi. Vitu vimekaa kwa staili hiyo hapo. Hata shilingi yenyewe ina pande mbili. Nilikuwa nafundisha habari hii kwamba kila kitu kinaweza kikatafsiriwa katika namna fulani, kila kitu kinaweza kikatafsiriwa kwa namna yake, lakini vitu hivi ambavyo naviongelea hapa ni kwamba wenzetu wa nchi za mbali wamefanikiwa sana katika swala la kuonyesha vitu, yani kudhihirisha vitu, lakini sisi na elimu zetu kudhihirika kwa vitu kunakuwa kugumu kutokana na muundo wa vitu vyenyewe. Hata hao wengine ambao ni wa nchi za mbali, hao mataifa ya mbali, hii habari ya kiroho wanaielewa na wanatumia kama udhaifu, kwamba macho ya watu ambao hawaelewi huwa wanapenda kuzingatia kile kitu kinachoonekana zaidi ya kitu kisichoonekana. Hata wao wanaamini katika nadharia ya vitu ambavyo havionekani ndio vinawawezesha kutengeneza vitu vya kuonekana, lakini hawezi kusema kama wanaamini hivyo. Wanaamua kuleta kitu ambacho kinaonekana, kinashikika, kwa mtu yoyote yule, ili kuweza kukamata fahamu za watu wengi, kitu ambacho kwa sisi tunaofundisha elimu hii kimekuwa kigumu na hakiwezi kikashinikizwa kikaja. Asili inahitaji mtu mwenyewe, inahitaji mtu mmoja mmoja, haihitaji crew ya watu wengi, inahitaji roho ya mtu mmoja mmoja. Asili hii inahitaji roho ya mtu mmoja mmoja kukubaliana na hali fulani. Inahitaji roho ya mtu mmoja kukubaliana na hali fulani. Baada ya kusema hayo, ni mambo ambayo yamekuja tu, lakini lengo langu mimi leo ilikuwa ni kufundisha
majira na nyakati, na kitu ambacho nataka nifundishe ni majira ya mwaka. Ni majira ya mwaka. Nataka nifundishe kidogo kuhusiana na majira ya mwaka, majira manne ya mwaka katika uhalisia wake. Ndio kitu ambacho nataka nizungumze leo. Nilikuwa nimekwambia katika masomo yaliyopita kwamba tuna takribani jumla ya siku 365. Nikakwambia katika siku hizo tuna jumla ya siku 365. Katika siku hizo yaani kwa maana ya kwamba mwaka unaanza mpaka siku ya 364, lakini nafika siku ya katikati hapa ambayo huwa haihesabiki, kisha inaanza tena siku ya kwanza mpaka siku ya 364. Kitu ambacho ukichukua hizi siku kajumlisha na hii siku hii hapa ya sifuri ukajumlisha zote unapata siku 365. Unapata siku 365 ndizo unazozipata hizo. Lakini sasa kitu kimoja cha kuelewa ni kwamba katika hizi siku 365 huwa tuna jumla ya miezi 13. Huwa tuna jumla ya miezi 13, ile miezi ya angani. Ile miezi ya angani ambayo ndio majira ya asili. Ile miezi ya angani ambayo ndio majira ya asili ya tangu kale na kale. Sasa katika miezi hii kila mwezi huwa una kitu chake cha kufanya na huwa una baraka fulani katika mwaka mzima. Nikisema majira namaanisha kwamba ni ile muda ambao sayari ya dunia, hii sayari ambayo sisi viumbe watu na viumbe wengine wasioonekana tupo, tunaishi, tunafanya maisha yetu, inachukua kuzunguka jua. Sayari hii ya dunia huwa inazunguka jua, huwa inakuwa inazunguka jua kwa siku kadhaa. Na siku hizo huwa ni siku 365, jumla ya siku 365 ndipo inachukua muda wake kuzunguka jua. Lakini sasa katika kipindi hiki huwa tuna majira manne. Majira manne yanapatikanaje? Ina maana sasa hili ni kama jua. Hili ni kama jua. Hili ni kama jua. Sasa jua hili halijakaa katikati hivi. Limekaa kama kwenye ovu fulani. Limekaa kama kwenye kiovo fulani kimekaa hivi. Imekaa kama yani ni kama kiovo fulani, yani sio duara lile. Yani sio duara lile. Umeshanielewa? Hii ndio dunia yetu hii. Hii dunia yetu inakuwa inazunguka sasa jua hili. Sasa unaona ikifika hapa ni kama inakuwa karibu na jua, na ikifika huku inakuwa karibu na jua, ikifika huku inakuwa mbali na jua, na ikifika huku inakuwa kama iko mbali na jua. Kwa sasa hizi engo ndio majira manne ya mwaka. Haya ndio majira manne ya mwaka ambayo yanatengeneza kitu kama hichi. Si umenielewa? Yaani kwamba inaanza hapa kuzunguka kwenye sifuri. Inafika hapa. Ikifika hapa yanaanza majira mengine. Inakuja tena hapa. Ikifika hapa yanaanza majira mengine. Ikifika hapa tena inazunguka. Ikifika hapa yanaanza majira mengine. Yanafika hapa yanaanza hapa majira mengine. Hayo ndio majira manne ya mwaka. Ndio majira manne ya mwaka. Hiyo ni 4
ni majira manne ya mwaka. Lakini sasa kitu gani kinakuwa kinaendelea hapa kwenye haya majira ya mwaka? Nataka uelewe concept moja hapa. Kitu gani kinakuwa kinaendelea hapa katika majira manne ya mwaka sasa wakati wa dunia kuzunguka hilo jua? Kinachokuwa kinaendelea ni kwamba tunasema kwamba kama ulikuwa ufahamu nikujulishe. Kama ulikuwa ufahamu nikujulishe kwamba ipo siku ya kwanza ya kuanza kwa mzunguko wa jua, mzunguko wa dunia kwenye kulizunguka jua. Siku hiyo ni siku ambayo usiku na mchana huwa ni sawa. Muda wa usiku na muda wa mchana huwa ni sawa. Alafu vile vile kitu kingine, jua huwa lipo utosini. Jua huwa lipo utosini. Jua huwa lipo utosini. Usiku na mchana hapa huwa ni sawa. Lakini baada ya siku hiyo kinachoanzaga kutawala ni nini? Ni mwanga unaanza kutawala. Baada ya siku hiyo inaanza kuwa hivi. Tuseme hizi ni siku nzima na hii ni siku nzima. Baada ya siku ile kinachoendeleaga ni kwamba mwanga unaanza kutawala. Yaani usiku unaanza kuwa mdogo. Wafana hapa silikuwa katikati, usiku unaanza kupungua taratibu. Siku ni ile masaa ni yale 24, lakini usiku unaanza kupungua. Yaani muda wa giza unaanza kuwa mdogo. Yaani giza linakaa muda mfupi panakucha. Lakini masaa ni yale 24, ila mwanga ndio unakuwa mrefu. Yaani mwanga ndio unakuwa na muda mrefu. Siku ndio zidi kwenda inakuwa hivyo. Mwanga giza linakuwa linazidi kufanyaje? Giza linakuwa linazidi kupungua. Lakini siku ninapozidi kwenda giza linakuwa linazidi kupungua. Huwa inafikia kiasi kwamba mchana unakuwa na masaa 14 na nusu na usiku unakuwa na masaa 9 na nusu. Hapo ndio kikomo cha mwanga kukua. Sasa huo tunaita ni utawala wa mwanga. Baada ya ile siku ya kwanza ile siku ya msawazo, siku hii. Baada ya hii siku ya kwanza, siku ya pili inavyozidi kwenda, siku zinapozidi kusogea, hivi mwanga unakuwa unachukua ukomo wake. Lakini hiyo huwa haiendi. Haya mambo huwa ni mzunguko, huwa haiendi hadi mpaka mwisho wa mwaka. Hapana. Huwa haiendi sio mpaka mwisho wa mwaka, lakini huwa kuna kilele cha mwanga. Siku ambayo huwa ipo siku ambayo mchana unakuwa na masaa 14 kama nilivyokueleza, 14.5 na usiku unakuwa ni masaa 4 hapa. Hiki ndio huwa kilele cha mwanga. Siku hiyo huwa mchana ni mrefu kuliko usiku. Na hiyo siku ndio huwa siku ya mwisho utawala wa mwanga kuisha. Hicho kitendo kilichokuwa kinaendelea kutoka siku ya 0 mpaka siku ya 90, kutoka hiyo siku ya msawazo unakuwa ni utawala wa mwanga. Utawala wa mwanga una maana gani katika elimu ya kiroho? Utawala wa mwanga, kama unavyoona kwenye giza vitu havionekani, lakini kwenye mwanga ni vitu vya kuonekana. Mwanga ni nguvu ya kiume, giza ni nguvu ya kike. Mwanga ni nguvu ya utendaji, giza ni nguvu ya ndani, nguvu ya hekima za uzalishaji, ni nguvu ya uzalishaji giza. Kwa hiyo sasa utawala wa mwanga huwa ni muda wa kupambana kuonyesha matokeo. Lakini huwa kinafikia kipindi ambacho mwanga unaanza kupungua na giza linaanza kutawala. Wakati huo ni wakati wa kukaa ndani, kupanga mipango, mikakati mingi sana. Ili unapofika kipindi cha mambo kuonekana wakati wa mwanga, utawala wa mwanga, wakati wa mwanga, hayo mambo ambayo ulikuwa unayapanga, yale mambo ambayo ulikuwa unafanya ndio uanze kuyatangaza na kuyapromote na kuyaonyesha nje. Hiyo ndio kitu cha kufanya zaidi kwenye majira. Ndio kitu ambacho huwa ni cha kufanya zaidi kwenye majira. Yaani inakaa hivi.
Ngoja nikucholee sasa mchoro ili uweze kunielewa. Ili uweze kunielewa. Hapa nina rangi ngapi? Hapa nina rangi ngapi? 4 zinatosha. 4 zinatosha. Kinachofanyika ni ile siku ya sifuri. Nitakueleza siku ya sifuri inatokea lini. Siku ya sifuri inaanza siku ya sifuri, inafika hapa. Inakuwa ni kilele cha mwanga. Kilele cha siku ya mwanga. Hii siku huwa inakuwa ni ndefu. Muda wa mwanga katika siku unakuwa mrefu kuliko muda wa giza. Inapofika hapo, inaingia utawala mwingine. Unaingia utawala mwingine unaanza hapa. Hapa sasa kipindi hiki sasa mwanga wa jua unaanza kupungua, unapungua mpaka inafika tena siku ambayo siku ya sifuri. Ngoja nikucholee hapa. Siku ya sifuri. Lakini hii ni siku ya kilele cha mwanga. Na hii siku niseme ni siku hii ni siku ambayo mwanga umemaliza utawala wake. Hii siku ya mwanga. Hii ni siku ni siku ambayo hii hapa ni siku ambayo ni siku ya sifuri, siku ambayo giza na mwanga vinakuwa na usawa. Lakini baada ya muda huo mwanga unaanza kuchukua utawala wake. Ukifika hapa mwanga unakuwa umechukua utawala wake mpaka mwisho wake. Utawala wa mwanga umefika ukomo. Sasa nguvu ya mwanga imetanuka, haiwezi kuzidi tena hapo. Inaanza kurudi nyuma. Giza inaanza kuchukua utawala wake. Inaanza kurudi nyuma. Kumbuka ilikuwa inaanza kuzidi. Sasa wakati inarudi lazima irudi tena kwenye namna hii kwamba sasa giza lenyewe lilikuwa ni dogo, lakini sasa limeshafikisha nusu. Nguvu yake imekuwa kubwa nusu sasa. Yaani imeshachukua nguvu yake yote. Lakini sasa inaanza tena kuchukua utawala, giza linaanza kuchukua utawala. Giza inaanza kuchukua utawala. Baada ya hapo, nataka unielewe kitu hapa. Baada ya hapo giza tena inaanza kuchukua utawala. Inaanza kuchukua utawala mpaka kilele. Hii siku giza linakuwa ni refu. Yaani giza linakuwa ni refu kuliko mwanga. Yaani muda wa giza unakuwa ni mwingi kuliko muda wa mwanga hii siku. Lakini hii siku huku muda wa giza unakuwa mdogo. Muda wa giza unakuwa mdogo hii siku. Lakini hii siku nyingine muda wa giza hii hapa huku muda wa mwanga unakuwa mrefu zaidi. Kilele cha siku ya mwanga. Lakini huku huwa ni kilele cha giza. Giza lina muda wa giza kwenye siku nzima unakuwa ni mkubwa kuliko mchana. Baada ya hapo kinachoendelea ni nini? Baada ya kilele hicho kinachofuata sasa giza linaanza kupungua. Giza nalo linaanza kupungua sasa. Kilele chake kimefika ukomo, haiwezi kaongezeka zaidi ya hapo. Kwa hiyo sasa nayo inaanza kurudi nyuma. Basi ya kuangalia hivyo sasa utakuja utaona majira ya mwaka haya hapa. Utakuja kuyaona majira ya mwaka. Sasa siku hii hapa huwa inakuwa ni siku ya 90 ndio inafika hapa, siku ya 90. Hadi kuja kufika hapa huwa ni siku ya 182 hadi siku ya 183. Lakini kuja kufika hapa inakuwa ni siku ya 270. Hadi kuja kufika hapa tena hapa inakuwa ni siku ya 365. Ambapo sasa mwendo sasa unataka uanze tena. Hii ni siku ya sifuri kuanza. Hadi sijui unanielewa. Hapa sasa ndio siku ya sifuri inaanza tena. Hapa siku ya sifuri inaanza. Kwa hapa huwa ni katikati ya mwaka. Hapa huwa ni katikati
huwa ni katikati ya mwaka na vile vile ni mwanzo wa mwaka. Sasa kitu ambacho nataka unielewe sasa hapo, nitakuwa uelewe kwamba hili ni umbo la namba 8. Infinity unaliona katika sehemu mbalimbali, Hili umbo unaliona katika sehemu mbalimbali, lakini sifa yake ndio hiyo, ni mzunguko usiokoma. Mzunguko usiokoma. Tafsiri yake huwa ni hiyo, mzunguko usiokoma. Mzunguko usiokoma. Huo ni mzunguko usiokoma. Huo ni mzunguko usiokoma. Sasa maana yangu ni nini kukuelewesha hivi kwamba katika mwaka huwa kuna majira ya kufanya kila kitu. Kila kitu kina majira yake. Kila kitu huwa kina majira yake. Kama nilivyokuambia, kila kitu huwa kina majira yake. Kila kitu huwa kina majira yake, unatakiwa kuelewa hapa. Kuna hichi kipindi ambacho mwanga unakuwa Kuna hichi kipindi ambacho mwanga unakuwa mwanga unakuwa umeshaelewa? Mwanga unakuja unaanza kupungua. Mwanga ukianza kupungua unafika paka ile siku tena nguvu zinalingana. Baada ya hapo giza linaanza kuchukua utawala. Linachukua utawala mpaka hapa siku yake ya utawala inakoma. Baada ya siku ya utawala kukoma, inaanza tena kupungua. Siku ikifika hapa kwamba kila kitu kimetawala. Yaani kama vile ni kama kupeana zamu. Kwamba mwanga na giza huwa vinapeana zamu. Kwamba sasa wewe mwanga unaanza utawala wake mpaka unafika kwenye kilele chake. Ukifika kwenye kilele chake, unaanza tena kupungua kwamba haya bwana, na wewe uje ulili. Ukifika hapa, giza nalo linaanza kuchukua utawala. Ukifika hapa linafika kwenye ukomo kama haya bwana, inafika hapa, inafika kikomo. Kwa hapa inakuwa ni siku ya 365, lakini ni siku ya sifuri. Siku ya kwanza. Siku ya 365. Hii siku huwa haihesabiki. Hii siku huwa haihesabiki kwenye sehemu yoyote ya mwaka. Ni siku ya sifuri, yani ni zero. Hii siku ndo wanaitaga equinox. Ndo wanaitaga equinox hapa. Hii siku ndo inaitwaga equinox. Sasa tujifunze tena kitu kingine. Kwa nini tumejiongea mambo yote haya? Tumeongea mambo yote haya ili uje uelewe. Nilipokuwa nakufundisha habari ya miezi 13 uielewe. Hii equinox mwanzo wa mwaka kamili. Huwa unatokea mara nyingi Machi. Lakini equinox nyingine huwa inatokea Septemba, kwenye miezi hii ya kiserikali. Ambapo kimsingi sasa ukija kuangalia kimsingi sasa huo mwezi wa equinox hapa ya mwezi wa kwanza, huo unakuwa ni mwezi wa kwanza unaanza. Ndio, lakini equinox ya mwezi wa 9 hiyo siku ya 182 inakuwa ni mwezi wa 6. Inatokea mwezi wa 6. Mwezi wa 6 wa mwaka ndio inakuwa hii Septemba. Ule mwezi wa angani unakuwa ni mwezi wa 6. Ule mwezi wa angani. Huu mwezi wa kwanza ndio huu mwezi Machi ndio mwezi wa kwanza. Ndio ule mwezi wa 13. Huu ni mwezi wa sifuri niseme. Huu ni mwezi wa sifuri. Kwa sababu hauhesabiki huku kwenye mwaka ulioisha wala kwenye mwaka unaoanza. Upo hapa katikati huu mwezi. Kwa sababu jinsi unavyoanza, inapofika miezi 12 ile, yenyewe huwa ni kamili. Lakini kwenye huu mwaka ulioisha huu, kwa mfano, hii ni mwaka 2026. Hii ni mwaka 2027. Unaelewa? Miezi ya angani huwa inakamilika 12 inaomaliza mzunguko wake. Lakini huwa inabakia mwezi mmoja hapa. Unakuta kwenye hii sasa hapa ndo utanielewa.
hapa ndio utanielewa. Na hapo sasa inakuja kufika kwenye Machi na huko kunakuwa na miezi 12. Lakini huu mwezi mwingine, mwezi wa 12 ukikamilika, unaanza mwezi mwingine, new moon nyingine hapa. Mwezi giza mwingine unaanza hapa. Unaanzia hapa. Lakini ukija kuanzia hapa, unaenda unafika hadi kwenye mwaka unaoanza huko. Umeona? Unafika hadi kwenye mwaka unaanza. Sasa kimsingi huu hapa ni mwaka wa sifuri, ni mwezi wa sifuri, ni mwezi mtakatifu. Ni mwezi mtakatifu ambao hata ukifuatilia kwenye simulizi za kale, kwenye stori za mababu wa zamani, huu mwezi watu walikuwa hawafanyi zinaa, hata mifugo ilikuwa inatenganishwa. Ukifuatilia zamani kabisa ya mila za zamani, utagundua kitu katika huu mwezi wa sifuri. Ni kipindi ambacho ndio equinox ilikuwa inatokea, kwa sababu huu mwezi unaanza, huu mwezi unaanza, equinox inakuwa haijafika. Siku zinaenda, ikifika hapa ndio equinox inatokea. Hapa ndio equinox inatokea. Equinox inaenda, hii equinox inatokea hapa. Kumbuka ni kwenye mwezi ule ule wa angani. Sija hapa sijui naeleweka, mwenye kuelewa ataelewa, siyetaka kuelewa ataelewa. Ni mwezi ule ule wa angani. Kwa hiyo sasa unakuwa unaenda hadi unafika huko kwenye mwezi inaingia ndani kidogo. Kwa hiyo sasa kuna mwezi ambao unabakia hapa, nusu inabaki huku na nusu nyingine inabaki huku. Kumbe sasa hizi hatuwezi hesabu, ni zero. Ndio maana tunasema tuna miezi 12, tuna miezi 12, tuna miezi 12. Tuna miezi 12, tuna miezi 12. Ndio asili ya hivi vitu. Kwa hiyo unaweza kumwambia tuna miezi 12, mwingine anakuambia tuna miezi 13, ndio style yake hiyo. Ndio style yake hiyo. Sasa kwa haraka nilikuwa nataka nikuambie kitu kimoja hapa cha msingi. Kitu kimoja cha msingi na kikubwa. Lakini nadhani yote nimeshayaongea. Leo nilitaka niongelee hiyo concept, hiyo ndio niliyokuwa nataka niongee. Ndio concept ambayo nilikuwa nataka niongee leo. Kwa hiyo nadhani mwenye swali atauliza swali kwenye comment. Ili tuweze kupeana uzoefu mwingine kuhusiana na hili.